mila na desturi na tradition ya jamii ya Wamasai imekuwa identity ya taifa letu la Kenya. Mimi nachukua nafasi hii kwa niaba ya serikali ya Kenya na kwa niaba ya Wakenya wote kuwashukuru jamii ya Wamasai kwa vile mumesimama imara mukazuia ile msukumo mkubwa ulioko ya kubadilisha mila. Na leo mambo ya Masai Mara, Amboseli, Samburu National Park ama Game Reserve, hizi sehemu zote za wanyama katika taifa letu la Kenya mumezilinda, mumezisimamia vizuri, na ni kwa sababu ya mila zenu ndio tuko na sehemu hizi ambazo sasa ni sehemu ya taifa letu la Kenya ambayo tunajivunia.